Mambo ya watu na sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Nikimalizia, sisi Bungoma hii ilipigia Ruto kura. Mimi sikumpigia. Bungoma ilipigia Ruto kura. Ruto alipata kura hata Kakamega, Busia, wapi alipata ile ambayo ilijaza. Ukitoa kura zetu za hapa, kura Ruto hangekuwa rais. Naomba rais abalance maendeleo. Hapa Western barabara zetu, miradi yote ya serikali zote zimekwama. Yote. Ukiangalia barabara kutoka Dorofu kuja hivi, ikikuja Msukoma, imekwama. Ukiangalia yetu Matega Bumula, imekwama. Hii ya kuteremka Mungazi, imekwama. Ukiangalia Misihu Brigadia, imekwama. Ukiangalia Sirisia, imekwama. Na hiyo inaendelea, Murang'a inapewa 9 billion. Ya barabara. Elgeyo Marakwet, kaunti kidogo, Bumula na Kandui peke yake na shinda Elgeyo, wanapewa 8 billion. Haya. Hii budget ni ya Wakikuyu na Wakalenjin, ndugu zetu. Na hatuko kabila, wapatie haki yao. Lakini haki yetu iko wapi ya mkoa wa Magharibi? Juzi Murkomen amekuja hapa, kuna madaraka de hapa. Ilikuwa Embu, wakaunda barabara 49 kilometers. Ikaenda Kericho, wakaunda barabara 43 kilometers. Father juzi Murkomen alikuja hapa siku kuwepo. Hangekipata kabisa. Alikuja hapa anasema kwa sababu ya Madaraka Day ameleta kilomita 6. Ile ya barabara kidogo, ile low volume, ile kidogo, ile barabara kilomita 6. Ne bandu bamupira chimbe bali kuri serikali, kuri serikali. Vye na vini vye zekanyala tabandu. Watu wetu wanaumizwa, wengine wanaendelea. Maraka ya mubole, tuko katika race ya maendeleo. If you miss an inch, hautapata.